Kwa majina naitwa Tiza Juma kutoka Kapsabet. Mimi sijafurahishwa, sisi tulikuwa tumezoea Gashagwa. Sababu Gashagwa alikuwa mtu wa maendeleo. Hatumtaki huyo mwenye maapishwa, tumekataa. Kuapishwa kwa Professor Kithure Kindiki is a good advice kwa sababu is a good thing to be done in Kenya. Kwa sababu gani? Kindiki yako na humility, yako na unyenyekevu. Sio mtu proud. Kwa majina naitwa Celestine Chebet from Kapsabet na tumefurahishwa kuadhishwa kwa Kindiki sababu Kindiki ana kiburi. Ule mwingine alikuwa na kiburi mingi sana na huwezi fanya mtu na kazi na mtu mwenye ako na ujauri sana. Ni ngumu sana kupanga serikali na mtu mwenye anapiga kiburi. So nimefurahishwa sababu ule mwingine hako na heshima, huyo ako na heshima kubwa na ukiwa na heshima lazima kazi itafanyika. Na kama hakuna heshima, hakuna kazi mtafanya kama mwingine ako na kiburi. Nimeshukuru, nimependa ameabishwa, kazi iendelee. Hata huko kirao na tuna chochote sababu hii maneno imetuletea shida sana. So tunashukuru tumefurahishwa na tumekaribisha tumemkaribisha na wafanya kazi na president ili watu wa kirao wapate kitu. Kwa majina ni Chwake Mkichumba kutoka Nandi County. Sasa nimefurahia kwa siku ya leo kuapisha kwa Kindiki awe deputy president. Ya pili kwa Gashagwa atoke kwa hiyo magesi yake hiyo alikuwa naso tangu uhuru wa Kenya. Hakuna deputy ama vice president ama anafanyanga maneno kama hiyo mbele ya mkubwa yake. Sababu kama mtu anaweza ongea mbele ya mwisho ya mkubwa yake. Sasa alikuwa anafanya yeye mwenyewe ni mkubwa kuliko mwingine. It is very good kwa Senate na County Assembly kutimua kwa serikali. Kindiki ako chonjo ni hapa. Hatujamjua vizuri lakini hata tuone kama tutafanya naye kazi vizuri kushinda Gashagwa. Nimefurahishwa kwa kuapishwa kwa Kindiki. Ya kwanza najua mheshimiwa Kindiki amejaribu kwa ile kazi alikuwa amepewa na mheshimiwa rais. Mambo ya security alikuwa amesimamia sana. Kwa sababu tulikuwa tumeona mambo ya Al-Shabaab haikuwa. Tumeona mambo ya bandits pale hai. Yeye amemaliza na tunajua atafanya kazi. Na Mungu anajua alikuwa amepanga ya kwamba kama Kindiki atakuwa naibu wa rais. Tayari ilikuwa imepangwa kwa sababu mbeleni walikuwa wamesema. Na tunajua Kindiki kwa uzuri tangu akwe senator amekuwa waziri, tunajua kazi yake ni nzuri. Tunajua kutoka sasa mheshimiwa rais atafanya kazi. Yeye watoke nje waende wafanya kazi. Hiyo ndio tunataka. Na tunajua ya kwamba ile kelele ilikuwa huko mbeleni haingeweza kazi ifanyike kwa sababu kufurutana kwa familia ya serikali kama hiyo itakuwa ngumu. Lakini tunajua ya kwamba kutoka sasa hivi waende mbele wafanye kazi. Na pia nashukuru wabunge, nashukuru pia Senate, nashukuru pia koti ya Kenya kwa sababu wamefanya kazi ya maana kwa sababu ya kufuata sheria. Tunataka pia wafuate sheria, waangalie uchumi ya Kenya. Wakae chini waangalie uchumi iko namna gani. Mambo ya mabarabara, mambo ya mastima, tunataka serikali wakae chini wafanya kazi. Na sisi tutaunga mkono wafanya kazi mzuri. Wasiwe na haja na mambo ingine, hiyo haitasaidia. Tuende mbele, nafikiri ni hayo tu. Kwa majina ninaitwa Michael Bito kutoka Nandi County. Tuliona kuapishwa kwa Kindiki tukafurahia. Tulifurahia napo tunajua kwamba Kindiki ni mtu mchapakazi. Kindiki alichapa kazi akiwa waziri. Na saizi kama amepewa kuwa deputy president, tunajua kwamba president hata shughulika shughuli nyingi. Anajua kwamba yuko mtu anamjaba gasi. Na hiyo ndio tunahitaji Kenya hii. Na tunataka tuambie Kindiki asikuja akasema milima kama vile Gashagwa alikuwa anasema milima. Sio milima, ni Kenyans na ni wa Kenya. Na hiyo kiti ni ya wa Kenya, sio ati ni ya milima. Na sio ya Nandi, sio ya Rift Valley. Ni wa Kenya chumula. So hivyo ndio tunahitaji mchapa kazi kama Kindiki. Na tunajua Kindiki ataweza hiyo kazi. Kwa machina inaitwa Charles Kitur. Abraham Kindiki Kiunduri. Nategemea anafanya kazi kulingana na file yako na heshima juanga koma kisiasa.